mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kama kawaida, hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu viongozi wako na kuweza kufahamu mambo tofauti ambayo yanazidi kujiri kitaifa na pia kimataifa. Ikizingatiwa kwamba mwaka huu 2022 ni mwaka ambao tutakuwa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, basi tunatarajia kuwa na viongozi wengi ambao watakuja waweze kutueleza sera zao ni zipi, mipango yao ni ipi na matarajio yao ni ipi kulingana na viti ambavyo wanataka. Pia hiki ni kipindi cha kwanza mwaka 2022, kwa hivyo watazamaji na wapenzi wa Jukwaa la Gumzo nawaambia kwamba happy new year, japo mwaka unaonekana kwamba umesonga kidogo, lakini nashukuru tena sana. Kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa tunaingia kwenye mazungumzo. Niko na mgeni studioni ambaye atakuwa anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na kiti ambacho angependa kuwania, chama ni kipi na mbona kaweza kuona kwamba ni vyema aweze kuingia katika ulingo wa kisiasa. Na cha kufurahisha ni kwamba huyu ni kijana ambaye amejituma, anasema kwamba nia yake kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba maslahi ya vijana, kina mama pia na wazee yanaweza yakaangaziwa katika uongozi wake. Je, ako na yepi ya kuweza kutupasha? Moja kwa moja tuseme naye. Wanasema kwamba tusije tukaandikia mate na wino upo, kwa hivyo moja kwa moja tuweze kumtambua mgeni wetu studioni. Karibu sana kwenye studio zetu. Asante sana. Labda jitambulishe tu kwa majina, wewe ni nani na unatokea wapi? Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Alex Kemboi. Mimi natoka pale Lingoi. Lingoi inapatikana Tarakwa location, county ndogo ya Kesses, hapa hiyo Sengishu county. Labda kuna wengi ambao wangependa kufahamu Alex Kemboi ni nani, kazaliwa wapi na pia elimu na shughuli ambazo anafanya kufikia sasa. Mimi ni mhandisi kwa profession yangu. Mimi nimesomea software engineering pale Nyanza, shule chuo kikuu cha Kisii University. Nikamaliza mwaka wa 2018. Na hadi sasa mimi nafanya biashara. Na kwa sababu mimi napenda maneno ya uongozi na kufanyia watu kazi, nimeamua safari hii 2022 mimi ndio nitakuwa mbunge wa Kesses. Asante. Unajua wengi watauliza kwa nini unauliza mheshimiwa kama kasoma. Anasema kwamba wengi sasa wanadhani labda mheshimiwa ajaenda shule. Itakuwa vizuri sana wafahamu kwamba umesoma, una elimu mbali na kuwa na nia ya kuwa kiongozi. Labda katika mbona ukafikiria kwamba kuingia katika ubunge bali sio labda kutafuta kiti kingine kile? Mimi niliweza kuchagua kiti cha kuwa mbunge wa Kesses kwa sababu kiti hicho kwanza inashughulikia maslahi ya watu wa eneo kubwa kama Kesses. Na wakati mwingi ni kazi ambayo unaunda sheria pale bungeni ambayo itaweza kubadilisha maisha ya watu ambao nitakuwa naongoza. Ukilinganisha na viketi vingine kama labda governor, wao hawatungi sheria. Lakini kuwa mbunge inakupea nafasi ya kuweza kutunga sheria ambayo itaweza kusaidia wananchi wa Kesses. Utaniruhusu tu nitumie jina mheshimiwa, lakini najua kwamba itakapofika mwaka huu Agosti basi utakuwa unatangazwa kwa mbunge wa Kesses. Kwa hivyo mheshimiwa, tuingie moja kwa moja, lakini kabla hatujaanza kueleza yale ambayo uko nayo, labda kuna janga ambalo limekuwepo, janga la corona, wewe kibinafsi lilikuathiri vipi na unaweza kaambia vipi wa Kenya na wale ambao ni wakazi wa Kesses? Manake hatuwezi sema kwamba corona imeisha. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mwanabiashara. Na wakati corona ilitangazwa mwaka wa 2020, biashara yetu iliweza kwenda chini. Ile sales ambayo tulikuwa tuna make ikapungua kwa sababu watu hawakuwa na pesa na uchumi ulikuwa umezorota ukaenda chini. Lakini nafurahi kwa sababu serikali ya Bwana Uhuru umeweza kurudisha uchumi pole pole, na mimi najua hii COVID-19 tutaushinda hatimaye. Okay, tuje sasa kwa mazungumzo kuhusiana na maswala ya Kesses. Na najua wewe kama mbunge utakuwa unashughulikia maswala mengi, si Kesses peke yake, lakini pia manake unatunga sheria ambazo zinaathiri taifa nzima. Tukiingia katika scorecard ya wale ambao wamekuwa kwa bunge wetu, unaweza ukasema vipi wale kwa jumla bunge nzima ambalo limekuwepo, unaweza ukasema nini kuhusiana na wabunge wetu?
nikiangalia kazi ambayo kuna wabunge ambao wamechapa kazi, na ningependa kuchukua fursa hii niweze kuwapongeza. Na mimi nataka kuambia watu wa Kesses, nitakapokuwa mbunge wa Kesses, mimi nitaendeleza ile kazi ambayo kiongozi wa sasa ameweza kufanya. Najua amejaribu, na tunafaa kumpongeza kwa ile kazi ambayo amefanya. Yale ambayo hakufanya, nataka kuhakikishia kwamba nitakapokuwa mbunge, hiyo kazi tutaendeleza. Ukiangalia maneno ya masomo, ameweza kuwanunulia mabasi, na mimi nimesema nitakapokuwa mbunge, nitahakikisha kwamba tumeweka maabara, maabara ya sayansi, maabara ya kompyuta, ili tuhakikishe kwamba masomo ya wanafunzi wetu inaweza kuwa ile ya kufana, na waweze kupata ujuzi unaostahili. Okay, Mheshimiwa Alex, wewe ni kijana, mmoja wa wale ambao ni vijana wamejitokeza, jambo ambalo kama vijana tunafurahia sana, na ni himizo langu kwa vijana kwamba ni vizuri tuweze kuwapa mkono, kuwaunga mkono hawa vijana wenzetu ambao wamejitokeza katika uongozi. Tujaribu tuone wanaweza wakatutendea nini. Wewe kama mbunge wa Kesses ifikapo Agosti mwaka huu, labda vijana ambao ni idadi kubwa sana ya wakazi wa Kesses, una mipango gani kwa vijana? Mimi kama nilivyoelezea, nimemaliza shule mwaka wa 2018, na pia mimi ni mtu natafuta kazi, na kazi ambayo mimi nimeamua kutafuta ni hii ya ubunge. Wale vijana ambao hawezi kuomba kazi ya kuwa mbunge, nitakapokuwa mbunge, kwanza kabisa nitaenda kutengeneza sheria ambayo tutahakikisha kwamba kazi haipewi wale wazee ambao wametosha kwenda retire. Kazi za vijana ambao zimechukuliwa na wazee, lazima turudishe, tuhakikisha kwamba vijana wamepewa. Lazima pia tujikalishe chini na tujiulize maswali. Je, tutaendelea kuweka retirement age kwa miaka 60 hadi lini? Mbona tusipunguze hata ikuje hapo miaka 50? Ili hawa wazee waende waanzishe zile biashara wanaambianga vijana waanzishe. Unapata ya kwamba wazee wengi wanaambia vijana sasa, unapata hata viongozi wengine wanaambia vijana, endeni mujikreatie employment nyinyi wenyewe. Na wao wenyewe wameshikilia kazi pale za serikali. Mimi nataka tupee vijana kazi za serikali, ili waweze kupata capital, wakifika 50 years wa retire, wapee nafasi vijana wengine. Hao wazee ambao wataretire, pia nao waende wa create their employment, ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wote hapa Kenya na Kesses wamepata kazi. Okay. Tukisalia katika swala la vijana, manake najua kwamba wewe kwa wakati mmoja ukiwa shuleni kuna kitu ambacho ulikuwa unafanya mbali na masomo. Na nataka tuweze kuzungumzia talanta. Manake nimekaa eneo hili na unapata kwamba kuna vijana wengi wana talanta. Na talanta hizi mheshimiwa zinapotelea chini kwa sababu hawajapata nafasi labda ya kuonekana pale juu. Upande wa talanta, manake tunajua kwamba vijana wengi labda wa michezo kama vile mpira, wengi wa upande huu ni wanariadha. Wewe kama mheshimiwa ifikapo Agosti, ni kipi ambacho utafanya haswa kwa wakazi wa Kesses? Mojawapo ya manifesto yangu, nitakapokuwa mbunge, nataka kuhakikisha kwamba tumeweka art center moja kubwa hapa Kesses, ambayo mimi naita ultra modern facility. Facility ambayo vijana wa Kesses kama wako na talanta kwa mfano ya kuimba, anakuja pale, anaweza kuja kurekodi muziki wake, video yake, na anaanza kupata risiki kutoka hapo. Najua tuko na vijana wengi ambao wanapenda michezo. Kama hapa Kesses tunahitaji kuweka camp moja kubwa hapa, ili vijana waweze kufanya mazoezi, waweze kuwa wanariadha kama kina Eliud, waweze kupeleka kuinua bendera yetu ya nchi yetu ya Kenya. Wala ambao wanapenda mipira, tunafaa kuwahimiza tuwatengenezee stadium. Tutasukuma serikali ya county na ile serikali kuu, tuhakikisha kwamba ile stadium ambayo tuko nayo hapa Eldoret, tumeweza kuimaliza ile ukarabati yake ambao unaendelea, ili hao vijana wetu waweze kwenda kucheza pale, waweze kuwa na matimu zao, hata nao wa join Premier League ya Kenya, waweze kupata risiki kutoka talanta zao. Vijana wa Kesses anavyosema mheshimiwa Alex Kemboi, ifikapo Agosti mwaka huu, nasema kwamba ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa njia ambayo itakuwa nzuri. Vijana ambao wana talanta maeneo ya Kesses anavyosema ni kwamba ni wakati wenu kuweza kutabasamu, manake sasa mbunge mpya ifikapo wakati wa kura, Alex Kemboi anasema kwamba vijana ndio ambao ataangazia zaidi haswa kwa upande wa kukuza talanta, manake vijana wengi kwa
kwa sasa wanakula kupitia kwa talanta. Tukiangalia wale ambao wanacheza mpira, wale ambao wanakimbia, wengi wanakula vizuri kutokana na talanta. Na kuna wengi ambao labda wameanza biashara. Manake vijana wengi ulivyosema tunaambiwa kwamba tuanze biashara. Kuna wengi ambao wana nia ya kuweza kuanza biashara ndogo ndogo, wale ambao wanataka kufanya welding. Kama mbunge wa Kesses iwapo utachaguliwa katika uchaguzi wa mwaka huu, kwa wale ambao wana nia ya kuweza kuanza small scale farming na hata biashara ndogo ndogo, labda mpango wako ni upi kwa vijana kama kuhakikisha kwamba wanapata ile capital ya kuweza kujiendeleza? Kwa manifesto yangu niko na program mzuri sana kwa vijana, kina mama na wale ambao labda wako na ulemavu, pamoja na wazee. Wakati nitakuwa mbunge, nitahakikisha kwamba kwanza ile pesa ya CDF tumeweza kugawia vijana katika vile vikundi vyao, ili waweze kufanya projects tofauti tofauti za kibiashara, waweze kupata faida ambayo wataendeleza maisha yao. Katika chama chetu cha UDA, atakayekuwa rais William Ruto ametuhakikishia ya kwamba katika serikali yake atatenga bilioni 50 ambayo itakuwa ni ya kuendeleza biashara ndogo ndogo kama hizo za vijana. Na nitahakikisha ya kwamba pia sisi kama Kesses tutapata ile share yetu, ili vijana wetu hapa Kesses tusikue tu vijana wa kukaa tu bure. Tutakuwa vijana ambao tunafanya biashara, kama ni biashara kwa mfano ile ya boda boda, mtu anaweza kupata kitu kidogo atoke kwa boda boda aende juu, atoke kwa baiskeli aende boda boda, atoke boda boda aende kwa gari, atoke kwa gari hata na vijana wetu waweze kuwa na ile ndege ambayo tunaendanga kuangalia mali pale kwa Kapseretu pale. So nitakapokuwa mbunge, nitahakikisha ya kwamba vijana wetu tumewapea ile knowledge, ile utaalamu wa kufanya biashara. Unapata ya kwamba vijana wengi labda hawana ujuzi wa kufanya biashara. Amesoma kosi kama yangu ya software engineering, lakini kuja kufanya maneno ya entrepreneurship inakuja kuwa changamoto kwake. So nitakuja pia kufanya ile inaitwa empowerment, tuweze kuwafunza jinsi ya kufanya biashara ambayo itakuwa biashara itakuwa ya kimataifa. Okay. Kwa hivyo mipango ipo. Anasema kwamba endapo atachaguliwa, na ana matumaini, maanake ukiuliza kiongozi yote anakuambia, ukimuuliza endapo utapita itakuwaje, anakuambia mimi sifikiri kutopita. Lakini vijana, endapo kuna maono na mawazo mazuri kutoka kwa viongozi na vijana wenzetu, mbona tusiwape fursa ya kuweza kuteuliwa ili waweze kufanya kazi? Maanake ni vibaya sana maono kama haya ya mheshimiwa Alex Kemboi iwapo tutayaacha yaweze kwenda hewani alafu yaweze kupotea namna hivyo. Iwapo unaona kwamba anaweza, itakuwa vizuri tuweze kuangazia swala hilo. Maji ni jambo muhimu sana mheshimiwa, na nataka pia uweze kugusia kidogo swala la maji. Labda katika eneo la Kesses, mipango ni ipi kuhakikisha kwamba wakazi wa Kesses hawatakuwa wanahangaika haswa katika swala la kutafuta maji? Nitakapokuwa mjumbe wa Kesses, mimi nitahakikisha kwamba kila familia wanapata ile inaitwa tap to water, maji ya mfereji. Sisi tuko na dam moja pale Kesses town. Nitahakikisha kwamba maji hayo yanaweza kusambazwa kwa watu kupitia mfereji. Kwa wale ambao wako na zile springs, tutahakikisha kwamba tumetengeneza zile springs. Ingawaje maji ni kitu ilishagatuliwa iwe ya county, mimi nitafanya kazi pamoja na serikali ya kaunti ambayo itachaguliwa, tuhakikisha kwamba tumechimba visima katika vijiji vyetu pale nyumbani, ili kina mama wetu wasikue wanaenda mbali kwenda kutafuta maji. Kuna maji kutoka kwa mvua. Nitahakikisha kwamba tumewapea tangi ili waweze ku harvest hiyo maji, ili tuweke kwa wakati ule mvua huko, wanaweza kutumia maji ambayo yamewekwa katika tangi. So tutahakikisha kwamba tumewanunulia tangi. Kwa wale wenye tunaweza wachimbia visima, tutawachimbia pale Kesses. Kwa wale ambao wako karibu na hiyo dam ya Kesses, tuhakikishe tumedistribute maji yale iweze kuwafikia nyumbani. Pia nao enjoy maji ya tap, ile hakuna kwenda mbali kwenda kutafuta maji. Okay. Yeah.
Nataka niweze kugusia swala hili, ni swala muhimu sana na nataka niweze kuweze kuangazia sana na iwe labda kipao mbele. Maraki unapata wakati huu, labda wale ambao wamekuwa kwa uongozi, wale ambao wako, wanapeana vitu lakini vijana wengi hawajui jinsi ya kuweza kuvitumia. Manake unapata kwamba wengine labda watapatia vijana pikipiki lakini unakuja unapata kwamba vijana wengi hawana ule ujuzi wa kuweza kuendesha pikipiki. Kwa hivyo unapata kwamba ajali sasa zinakuwa nyingi. Tumewapa kitu cha kuwasaidia lakini kinakuja kuwaumiza. Labda mipango yako ni ipi? Na vijana wengi wanatamani kwenda driving lakini hawana uwezo wa kuweza kuelekea pale. Labda katika swala hili kuweza kuwasaidia vijana, unaweza ukasema vipi ama mipango yako ni ipi kwa vijana ambao wangependa labda kuingia kwa driving? Niko na agenda ya masomo katika manifesto yangu. Na baada ya mwanafunzi kumaliza masomo yake ya upili, niko na maono ya kusomesha wanafunzi 10,000 katika hivi chuo cha driving schools zinapatikana hapa Lore Town. Na tutahakikisha kwamba wamepata ujuzi na ile license ya kuendesha pikipiki. Unapata kama wakati wa sasa, vijana wengi wanaenda wanachukua pikipiki zile za loan, zile za deni. Wakishachukua ile wanakuja wanajifunza siku moja, siku ya tatu unawapata wanaendesha pikipiki katika ile barabara kubwa. Na hata hawana leseni, hawajepata ile ujuzi, hawajesoma zile rules and regulations za kuwa driver. So niko na maono ya kufunza vijana 10,000 wakati nitakuwa mbunge wa Kesses, ili waweze kuwa drivers ambao wanafuata ile rules and regulations zenye zimepeanwa na NTSA. Apart from kufunza wanafunzi maneno ya driving, niko na maono pia ya kufunza 10,000 vijana maneno ya kompyuta, ili tuweze kuwa literate. Mimi kama vile nilivyoambia, mimi ni mwandishi wa software, naunda programu za kompyuta. Nataka tuanze pale chini kwa watoto wa chekechea, ili tuweze kuwa challenge hawa watoto wetu waweze kuwa watoto ambao ni creative. Unapata kwamba nchi yetu bado tuna procure maneno ya programu, maneno ya teknolojia bado tuna import kutoka nchi zingine. Mimi nitahakikisha kwamba Kesses imekuwa constituency number 1 Kenya, na inaonekana katika duara la dunia kama constituency ambayo wananchi wake ni ICT compliant. So maneno ya masomo itakuwa kipaumbele sana katika uongozi wangu wa Kesses. Penzi mtazamaji, nipo na mbunge mtarajia wa eneo bunge la Kesses, Alex Kemboi, ambaye tunazidi kujadiliana kuhusiana na masuala mengi zaidi aswa kwa eneo bunge la Kesses, na pia anapojipanga kuwa mbunge wa eneo hilo. Anasema kwamba mipango iko kwa vijana, mipango iko kwa wale ambao ni walemavu, mipango iko kwa wanabiashara, na anasema kwamba cha msingi ni kuhakikisha kwamba itakapofika siku ya kura, ukifika pale itakuwa vizuri sana aweze kumkumbuka na kuweza kumteua. Nipo na dakika chache sana mheshimiwa Alex, lakini nataka nikupe dakika moja labda swala la manifesto, kama kuna chochote ambacho ungependa kugusia. Manake niko na vitu viwili tu nataka tuvizungumzie kwa dakika 5, lakini singependa nikufungie nje. Labda kuna kitu ambacho unahisi unataka kufanya Kesses pale, unaweza ukasema vipi kuhusiana na manifesto kama kuna kitu hujagusia, alafu nataka nije kwa swala la chama na pia umoja wa wakazi wa wasingisho na haswa katika eneo bunge la Kesses. Asante sana. So katika manifesto yangu kama niliposema hapo awali, masomo itakuwa kwanza manifesto kubwa yangu ambayo itakuwa kipaumbele kwa watu wa Kesses. Na natumai nimeelezea hayo vizuri. Tutahakisha kwamba tumetengeneza madarasa kwa wale ambao wanahitaji maabara, tutahakisha tumewapea maabara. Kwa wale ambao watahitaji basi ya kufanya maneno ya usafiri, tutahakisha kwamba tumewapea basi. Pili, nitahakikisha kwamba maneno ya miundo msingi kama barabara itakuwa kitu ya muhimu sana kufoka zile CDF yangu. Tuhakikishe tumetengeneza barabara ili wakulima wetu waweze kufikisha mazao yao kule sokoni bila kuharibika. Nitatengeneza mabarabara kama ile inatoka Kesses kuelekea kule Chuyat. Tuhakikisha kwamba tumeweka lami pale. Ile inatoka Bayete kwenda Kipkabus, tuhakikisha kwamba tumetengeneza barabara hiyo. Ile ya Cheptiret kwenda baka
Kesses pia kuhakikisha kwamba tumekamilisha na tutasukuma wale contractors hadi waweze kumaliza barabara mabarabara hayo ili wananchi wetu waweze kuwa na waweze kusafiri na kufanya kazi kwa haraka. Tutahakikisha pia maneno ya umeme. Unapata umeme ni kitu ya muhimu sana kwa mtu yote ambaye anataka kuchapa kazi. So nitakapochaguliwa kuwa mbunge wa Kesses, nitahakikisha kwamba stima imefika hadi ile remote place, the most remote place ya Kesses, ili waweze kufanya maneno ya biashara vizuri bila kutumia generator na kutumia zile mbinu zingine za zamani. So tutahakikisha kwamba stima imefika mahali pale. Ine tutahakikisha kwamba pia tume insist maneno ya ICT ili tukue na ICT centers katika wards zetu zote ili vijana waweze kwenda ku access internet, waweze kufanya research, waweze kusomea pale, kwa sababu tutaweka computers, tuweke internet ili kama mtu anataka kufanya research ya kitu fulani anaenda tu pale na hata lipisho chochote. So nitahakikisha kwamba tumekuwa na ICT centers na pia kwa zile mashule tutaweka ICT centers ndio wanafunzi wetu waweze kusomea maneno ya technology. Nitahakikisha kwamba maneno ya agriculture. Unapata kuwa Kesses ni constituency ambayo tunapanda mahindi kwa wingi. Tunalima tuko na ng'ombe wa maziwa, tuko na ngano. Tutahakikisha kwamba tumeweka milling plant moja kubwa pale Kesses ili tufanye ile kitu inaitwa value addition. Baada ya wakulima wetu kuvuna mahindi, tutaka tuwanunulie mahindi yao kwa bei nzuri. So tutakuwa na milling plant yetu pale, ile ambayo inanunua mahindi ya wakulima kwa bei nzuri, ili tunakuja tunafanya value addition na tunaweza kuuzia sehemu zingine za Kenya mahindi yetu. Pia nitahakikisha kwamba vijana, wamama, wazee wako katika vikundi. Tukue na circles ili waweze kuenjoy ile pesa ambayo itakuwa inatoka kwa serikali kuu. Pesa hizi wataweza kwenda kujiendeleza, kwenda kufanya zile projects zao, zile zao zenye wako nazo. Na nataka kuambia watazamaji wetu, wanaweza kwenda kuangalia manifesto yetu zaidi katika, we are working on our website, yenye wanaweza kwenda kuangalia manifesto yetu kwa undani. Pia wanaweza tufuatilia katika mitandao za jamii. We keep sharing our manifesto mahali pale. Na ikiwa hata kama wako na maswali, they can always reach us through the social media platforms. But basically, ayo nimesema hayo tano. Tutahakikisha ya kwamba tumezisukuma hadi tumekuwa constituency ya kwanza hapa Kenya. Okay. Mambo mazuri yanakuja katika eneo la Kesses. Nasema kwamba Alex Kemboi ambaye anatarajia kwamba itakapofika wakati wa kupiga kura, ukifika pale itakuwa vizuri ukiangalia uone pale Alex Kemboi anasema kwamba haya yote yatatekelezwa katika uongozi wake. Labda tuje tu kwa kifupi sana, manake muda wangu naona mwelekezi wangu ananipeleka mbio. Tuje katika swala la chama, manake tunaangalia kwamba chama cha UDA kitakuwa na ushawishi mkubwa sana katika eneo hili la bonde la Ufa na pia kwa jumla Kenya nzima. Labda mmejipanga vipi? Manake endapo Alex Kemboi hatapata tikiti ya UDA, mipango iko vipi? Utakuwa unajiunga na chama kingine ama utakuwa unaenda kama mwaniaji huru ama mpango ni upi endapo? Wacha kwanza nikusema. Mimi nitapata tikiti cha UDA. Na nataka kuambia wale ambao nitawashinda, msiame chama chetu cha UDA. Muni support, tutengeneze serikali itakayokuja. Na nataka kuhakikishia wale wote wanagombea viketi zozote ya kwamba nomination yetu ya UDA itakuwa fair. Mtu tu ama aspirant yeyote aende atembee, ajuane na wananchi, awa convince wapigie kura kwa wingi, na yeye atapewa tikiti yake. Lakini ile vitina unasikia kutoka kwa wale tunaoshindana nao, wanasema ya kwamba chama cha UDA nomination yake itakuwa shamboli. Nataka tuambie sisi ni chama ambacho tutahakikisha kwamba wale ambao ni deserving, wale ambao wana
pendwa zaidi na wananchi, wala ambao wako na manifesto mzuri ndio watakuwa watapewa tikiti. So mimi si hata niki, hata tuseme kwa bahati mbaya mimi nishinde, mimi si tama chama cha UDA, mimi ni loyal to the party, nimeshajiandikisha. Na pia nataka kuambia watazamaji wetu, ingia pale kwa website ya UDA, ujiandikishe kama mwanachama ili wakati wa nomination ukifika uweze kuchagua wale viongozi ambao unataka. Okay. Na umezungumzia swala muhimu sana mheshimiwa, manake watu wengi hawataki kujitokeza katika hali ya kuweza kuchagua viongozi, kisha baada ya kuchagua uongozi mbaya wanasema kwamba fulani ni mbaya, lakini sisi wenyewe hatupo tayari kujitokeza kuweza kwenda kupiga kura. Labda ushauri wako kwa Wakenya, hili litakwenda kwa Wakenya kwa jumla na wakazi wa Kesses, kwa umuhimu wa kuweza kupiga kura, manake wengi wanasema kwamba tumepiga kura hatujaona matunda yake, kwa hivyo wanafika mahali wanakata tamaa, wanaona kwamba wamechoka. Unaweza ukawaambia nini? Mimi nataka kwanza kabisa kuambia wananchi wa Kenya kwa jumla, itakapofika tarehe 17 Januari, wakati IBC wataanza kuandikisha tena wapiga kura, nataka kuwasihi sisi sote twende tujiandikishe kama wapiga kura, kwa sababu viongozi wabaya wanachaguliwa na wala ambao hawapigi kura. Unapata ya kwamba tuko na wapiga kura wengi ambao hawapigi kura. So wale viongozi wabaya wanapata kushinda kwa sababu ya wale ambao hawapigi kura. So nataka kuwahimiza wananchi wa Kenya, itakapofika wakati huo, silaha yako ambayo itaweza kubadilisha maneno ya maisha yako itakuwa ni kujitokeza na kwenda kupiga kura, uchague wale viongozi ambao wataendelesha uchumi wetu wa Kenya. So sisi wote tujiandikishe itakapofika, na tukumbuke ya kwamba viongozi wabaya wanachaguliwa na wale wengi ambao hawapigi kura. Nataka nije kwa swala hili, manake wakati fulani tume ya uchaguzi ya IBC iliweza kutoa idadi ya fedha ambazo unaweza ukatumia iwapo unataka kuwa mwaniaji wa wodi, yule ambaye anataka kuwa mbunge, seneta, gavana, na hata wale ambao ni wakilishi wa wanawake na pia rais. Sijui kama mheshimiwa Alex Kemboi ana hizo fedha, manake vijana wengi sasa wakikuona hivi na kesho mkutane mtaani watakuwa nasema mheshimiwa tupe kitu. Na swala hili linaleta shida, manake kuna wale ambao wako navyo na kuna wale ambao wako na uongozi mzuri lakini upande wa fedha hawana, na wale ambao wanasema kwamba wakikupa watarudisha siku moja. Kwa hivyo wewe umejipanga vipi kuweza kukabili swala ile, swala kutoka kwa vijana, na pia uwape ushauri kwamba tuangalie kiongozi na yale ambayo anakuja kututendea, bali sio fedha ambazo anatupatia? Na je, uko na pesa za kufanya kampeni? Mimi niko na watu. Niko na watu. Na nataka kushukuru sana wananchi kutoka Kesses. Ukienda mahali pengine viongozi ndio wanapeana pesa. Mimi wananchi wenyewe wananipea pesa ya kufanya maneno ya logistics. Kwa sababu hao ndio wananisukuma nisimame ikiti. Si mimi by the way ndio ati nimejisukuma nisimame ikiti. Ni wananchi wa Kesses wananisukuma ili niweze kusimama niwe kiongozi wao. Na nataka niwahimize wananchi wa Kesses, tusichague mtu kwa sababu ya pesa anazo. Kwa sababu tukichagua hao, kile kitu watafanya watakapofika pale ni kurudisha kwanza pesa zao. Tutume mtu ambaye ataenda kutufanyia kazi. Tuko na hii shida kubwa hapa nchi yetu ya Kenya ya corruption. Na hii corruption inaendelea kwa sababu wananchi wetu wanapenda pesa sana. Wanalazimisha viongozi kuwapea pesa. So kiongozi akiangalia ile mshahara yake ambaye anapata ni kidogo, inabidi anafikiria mbinu ambazo atatumia kupata pesa ili akupea wananchi. So nataka kuambia wananchi wetu kwa jumla, tusiangalie pesa za mtu, tusiitishe mtu pesa ili tumpigie kura. Tuchague mtu kwa sababu ya ile agenda ambayo ako nayo, na si kwa sababu ya pesa ambayo ako nayo. So mimi niko tu na watu, na maneno ya pesa si shida kubwa kwangu. Okay.
Naambiwa muda wa kwangu umetamatika, kwa hivyo nataka nikupatie dakika moja uweze kutoa kauli yako ya mwisho, na unapotoa kauli yako ya mwisho ningependa uweze kuzungumzia umoja wa kitaifa. Manake tunapoingia katika swala nzima la uchaguzi, tumekaa pamoja kama wakazi wa Kesses kwa mfano, tumekaa pamoja kama wakazi wa Wasingishu na Kenya kwa jumla bila kuwa na tatizo lolote. Kwa hivyo ni vizuri uzungumze na wananchi kwamba uchaguzi usije ukatufanya kwamba tuone fulani akawa kwamba ni mtu mbaya, ikiwa pia ni jambo lako la mwisho ndani ya dakika moja mshindi. Basi nikimalizia, nataka kushukuru sana wananchi ambao wanaendeleza amani hata wakati tunapofanya kampeni zetu. Nataka kuelezea wale aspirants wote waweze kuwa watu ambao ni wastaarabu na tuombe kura kwa njia ya amani. Na si lazima mtu atumie kifua ama atumie violence ili aweze kupatiwa kiti. Tukue aspirants ambao tunaomba kura kwa unyenyekevu. Na nataka kuelezea wapiga kura ya kwamba hao viongozi ambao labda wanatuincite ama wanatupiganisha, wao hawajipiganishi. Wao wanakula vizuri pale juu na wanafanya mambo pamoja. Basi sisi kama watu wa Kesses, najua Kesses ni mahali cosmopolitan, tuko na watu wa jamii zote. Mimi nataka kuwasihi nyinyi nyote tufanye uchaguzi ambao utakuwa wa amani na uhuru, ili tuweze kuendeleza kazi zetu za kila siku. Biashara haiwezi fanyika kama hakuna amani. Masomo haiwezi someka kama hakuna amani. So nataka kuinsist kwa wananchi wetu, tuchague viongozi wetu kwa amani, na najua tutakuwa nchi ambayo tutatumiwa kama mfano. Okay. Nataka kushukuru sana kwa nafasi ambayo umenipea. Asanteni sana Sayari. Asante, sina la ziada ila kusema shukrani kwa mheshimiwa mbunge mtarajiwa wa eneo bunge la Kesses ambaye ni Alex Kemboi. Anasema kwamba itakapofika nomination ya UDA yuko pale, itakapofika sasa ni uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2022, anasema kwamba ukifika pale mbunge Alex Kemboi ili asije akapoteza maono alionayo kwa watu wa Kesses. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.